Gen X Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Welcome to Gen X Online TV. I hope you are well and ready for CAF Champions League game today. There are going to be games today, and I'll make sure that you get a quick update. Please do like and subscribe to my channel to get all updates. Thank you so much. Moja kati ya mchezo mkubwa, natumai hata wewe pia vile vile una hamu na shauku kubwa ya kutazama, ni mchezo wa mwisho wa hatua ya makundi, ambapo timu ya Al-Ahly kutoka kule katika nchi ya Misri au Egypt watakutana na timu ya Simba baada ya simu refu majira haya ya saa 4 kamili za usiku, mchezo ambao utakuwa ni mchezo wa aina yake. Hata mimi pia nausubiri kutazama huu mchezo. Mchezo huu pia Simba wanaendea kucheza wakiwa na alama 13 au alama 13 wakiwa ni mabingwa au washindi katika kundi hili. Mchezo huu ni kwa kama wahitimisho, wakishinda wakifungwa lazima watakuwa ni wenye kuingia, lakini huko timu ya ndugu zao au wenzao wapinzani wao timu ya Al-Ahly wao wana pointi 8. Mchezo huu utawafanya kukaa mshindi wa pili wakiwa na pointi 11 kama wakishinda, lakini pia vile vile watakuwa ni watu wa pili pia kwa pointi hizo au pointi 9 kama wakitoa suluhu. Mimi nakukumbusha tu wewe, ni wakati wako huu kusubscribe na kupata kutazama mchezo huu kinaga ubaga majira ya saa 4 haya. Kwanza acha umuhimu ni kusubscribe, pia bonyeza alama ya kengele wherever you are, ukiwa Tanzania, ukiwa South Africa, ukiwa Misri, ukiwa katika nchi yote ambayo ipo katika ukanda wa bara la Afrika. Nakukumbusha tena na tena, subscribe. Ciao.